المسافر إذا لم يقصد بسفره التحيل على الفطر ni msafiri endapo hatokusudia kwa safari yake kufanya hila ili apate kula. Fa in qasada dhalika fal fitru alayhi haramun was sawmu alayhi wajibun, na kama atafanya hila atatengeneza safari ili apate kula, basi mtu huyo kufungulia kwake ni haramun na ni wajibu mtu huyo afunge. Fa idha lam yaqsidu tahayyul, asipokusudia hila, fa huwa mukhayyarun baina siyami wal fitr, anakhiarishwa baina ya kufunga na kutofunga. Sawaun talat muddat safari, sawa sawa umerefuka muda wa safari yake, au kasurat au muda wake ni mfupi. Wa sawaun kana safaruhu tari'a, na ni sawa sawa iwe safari yake imetokea tu ghafla, ligharadhin kwa sababu maalum, au mustamirran au ni safari yenye kuendelea, yani yeye ni mtu wa kusafiri tu mara kwa mara, kasaiq ta'irat, kama vile waendesha ndege wasufun na mameli, wasayarat al-ujra, na wanaoendesha magari ya malipo kama mabasi na malori. Hao watu hao ni wenye safari zenye kuendelea. Allah jalla waala anasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakaye ushuhudia miongoni mwenu mwezi na afunge. Na huyu msafiri anaingia hapo. Lakini akasema, waman kana maridhan au ala safarin, na yule atakayekuwa mgonjwa au akawa safarini, fa iddatun min ayamin ukhar, basi ahesabu hizo siku aje azilipe katika masiku mengine. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usr, Allah anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Kwa hivyo huyu mfungaji anakhiari, huyu msafiri anakhiarishwa ima afunge au asifunge, na asipofunga atakuja kulipa katika masiku mengine. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kunna nusafiru ma'a an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, tulikuwa tukisafiri na mtume sallallahu alayhi wa sallam, falam ya'ib as-sa'im 'ala al-muftir, hakumwaibisha mfungaji yule aliyefungulia, wala al-muftir 'ala as-sa'im, muttafaqun alayhi, wala yule aliyefungulia kumwaibisha aliyefunga, kuonesha kwamba walikuwa na khiari ya kufunga au kutofungua au kutofunga. An Hamza ibn Amri, kutoka kwa Hamza ibn Amri al-Aslami radhiyallahu anhu annahu qala ya rasul Allah, huyu Hamza alisema, ewe mjumbe wa Allah, ajidu bi quwwatan ala siyami fi safar, mimi ninapata nguvu ya kufunga safarini. Fahal alayya junahun, je mimi ninakosa ewe mtume wa Allah kama nitafunga safarini? Faqala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, hiya rukhsatun min Allah, hiyo ni ruksa kutoka kwa Allah. Faman akhadha biha fahasan, atakayechukua ruksa hiyo amefanya vema. Waman ahabba an yasuma fala junaha alayhi, na atakayetaka kufunga basi hana tatizo. Rawahu Muslim. Wal afdalu lil musafir, na iliyo bora kwa msafiri, fi'lu al-ashal alayhi, ni kufanya lililo jepesi kwake, min as-siyami aw al-fitr, ima kufungulia kufunga au kufungulia. Jaa fi hadithi Abi Darda radhiyallahu anhu qal, imekuja katika hadithi ya Abu Darda, Allah mweradhi, alisema, kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan, tulitoka na mtume sallallahu alayhi wa sallam katika mwezi wa Ramadhani, fi harrin shadidin, katika joto kali, hatta in kana ahaduna la yadau yadahu ala ra'si, mpaka ilikuwa mmoja wetu anaweka mkono wake kichwani, min shiddati alhar, kwa sababu ya joto kali. Wa ma fina sa'imun illa rasulullah, na hakuna miongoni mwetu aliyefunga isipokuwa ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallam, wa Abdullah ibn Rawaha, pamoja na Abdullah ibn Rawaha. Kwa hivyo yule ambaye anaona kuna wepesi kwake kufunga basi atafunga, na yule anaona kuna uzito basi ana ruksa ya kula. Wa idha kana almusafiru yashuqu alayhi as-sawm, na kama msafiri huyu
safari inamtia mashaka, safari akiwa safarini anapata tabu, fa innahu yuftiru wala yasumu fi safar, huyu anatakiwa afungulie na wala asifunge katika safari. Fa fi hadithi Jabirin, katika hadithi ya Jabir, na nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, lamma aftara, pindi alipofungulia, hina shakka saumu ala nnas, pale ambapo saumu ilikuwa uzito kwa watu, qila lahu, aliambiwa, inna ba'dhan nasi kad sama, hakika baadhi ya watu wamefunga, hali ya kuwa kulikuwa na mashaka mazito. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, ulaika al-usatu, ulaika al-usa, hao ni waasi, hao ni waasi ambao kuna mashaka makubwa katika safari yake alafu wanafunga. Wa idha qadima al-musafir, na msafiri akisharudi akafika nyumbani, akafika kwenye mji wake, fi nahari ramadhani muftira, katika mchana wa Ramadhani akiwa amefungulia, fahal yalzamuhu limsaku baqiyat alyawm, je yamlazimu kujizuia hii siku iliyobaki? Faqala ba'd ulama, yajibu alayhi an yumsik, anawajibika kujizuia baqiyat alyawm, ihtiraman lizaman, ihtiraman lizaman, anawajibika kujizuia siku iliyobaki, muda uliobaki, kwa sababu ya kuheshimu muda na wakati tulionao ambao ni muda wa Ramadhani. Wa yajibu alayhi alqada, na anawajibika kulipa vile vile. Wa qala ba'd ulama, la yajibu alayhi an yumsik, haiwajibiki juu yake kujizuia baqiya tadhalika alyawm, hiyo siku iliyobakia, liannahu la yastafidu min hadha limsak shay'a, hafaidiki na huku kujizuia chochote, hata kama akijizuia hakuna faida yoyote atakayoipata. Kwa hivyo basi hana haja ya kujizuia, bali atatakiwa ale. Qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, man akala awwal an-nahari, atakayekula mwanzo wa mchana kwa sababu amehalalikiwa kula, falyakul akhirahu, basi aendelee kula hata mwisho wa mchana. Lakini katika kula kwake mtu huyo hatakiwi kula waziwazi, kwa sababu ya kwamba inafichikana sababu ya kula kwake. Kwa hivyo watu watamtuhumu kwamba yule anakula mchana.